Karibu katika chaneli yetu ya Story Page. Leo tunawaletea mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa Selina, ikiwa ni sehemu ya 50. Tunaendelea tulipoishia sehemu iliyopita. Tuliishia kwamba tukimwona Selina akimfuatilia mume wake pamoja na mama mkwe wake. Lakini leo tunaanzia hapa. Tunamwona Nelson halisi akifanya mazoezi. Lakini katikati ya mazoezi hayo, ghafla alikuja rafiki yake, yani Eriko, alikuja na kumuonyesha picha kwamba Nelson, ambaye hakuwa Nelson halisi, inaonekana kwamba alianza kujitangaza kwenye vyombo vya habari kuwa anatafuta pesa zake milioni 4 ambazo zilikuwa zimepotea au zime zimeibiwa. Lakini Nelson hakujali, lakini alimwambia kuwa Eriko, tukiwa wawili hakuna kitakacho alipika. Lakini alimpa habari ile Eriko akisema, Messina anakutafuta sana na ameagiza kifo chako kifanyike kuanzia sasa. Na Eriko alimwambia Nelson hajiazali, lakini Nelson wala hakujali, lakini alisema kwamba, Eriko, mimi nakuhitaji sana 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 kwa sababu ya kumkomboa Selina wangu. Eriko alimuuliza, kila wakati unamtaja Selina, Selina, je, Selina ni nani? Nelson alimwambia, Selina ni yule mwanamke tuliyomuona siku ile wakati tulichukua pesa. Eriko alishtuka na kusema, yule binti mrembo ndiye Selina? Ndiyo, Nelson alisema, haswa huyo ndiye Selina wangu. Lakini Eriko alimwambia, alikuja kukutafuta, lakini alionekana ni mtu aliyekuwa na hofu, woga. Pia nikamuuliza, una shida gani mrembo? Eriko aliniambia kuwa anahitaji atengezewe gari lake, yaani aliniambia gari lake limeharibika. Lakini Nelson alishangaa na kusema, Selina leo alikuja? Alimwambia, Selina alikuja, lakini sikujua kama yule ndio Selina. Nilimtengenezea gari lake na pia akaondoka. Nelson alisema kwa furaha na kutabasamu, alisema, basi nafsi zetu zinatafutana, naamini ipo siku nitakutana na Selina wangu. Lakini tunakuja upande wa Selina. Selina kipindi anawafuatilia wale, hatujui wenyewe walielekea wapi, lakini hapa tunamwona Selina akiwa mwenye woga sana, pia akifuatilia, lakini alifuatilia na kuelekea kule ambapo Nelson na Eriko walipopitia, na alijiuliza, je, kwa nini hili kalo lipo wazi? Ipo alichungulia mule, hatimaye aliona pesa zile ambazo Nelson na Eriko walizidondosha bila wao kujua. Hatimaye Selina aliingia mule na kuchukua zile pesa, hatimaye akatoka. Lakini alisema hii ndio sababu Messina na Nelson walikuwa wakimficha, kumbe ni kwa sababu ya hizi pesa. Lakini alijiuliza maswali mengi, kwa nini walimficha?
pesa hizi zina nini haswa? Lakini aliendelea kujiuliza kupata jibu. Lakini tukirudi katika upande wa Nelson, Nelson alikuwa na mawazo mengi mengi sana. Lakini mdomoni mwake akitaja Selina mara kwa mara. Selina mara kwa mara. Lakini ndiko alimtia moyo na kumwambia kama Selina kaanza kutafuta basi naamini ipo siku mtakuwa pamoja. Basi Nelson alifurahi sana kusikia hivyo. Lakini waliendelea kujiuliza jinsi gani watapambana na Isina pamoja na mwanae. Walisema kuwa wana vita kubwa. Lakini tukirudi katika upande huu wa mume wa Margaret. Kuna mume wa Margaret anakuwa ni kupewa lawama mara kwa mara na kila mtu katika familia ile kwa sababu Selina. Lakini yeye alisema hakuna kitu chochote kinachoendelea mimi na Selina. Selina atabaki kwa house girl kwa kumlea mtoto. Lakini huyu mama anayemhoji mume wa Margaret inaonekana kuwa mama yake Margaret. Alimwambia sikuamini kwa chochote. Lakini fanya ufanyayo mimi sitaki uniulie binti yangu. Na pia aliondoka. Lakini mume wa Margaret alibaki mwenye mawazo sana na kusema kwa nini unanifikiria? Kwa nini unanifikiria hivi wakati mimi sina mahusiano yoyote na Selina? Lakini pia upande wa Messina akiwa na mwanae ambaye ni mume wa Selina, inaonekana kuna mtu ambaye alikuwa akimhoji na kumuuliza Nelson yuko wapi. Lakini yule mtu alijitetea na kusema tulikuwa naye Nelson lakini hatukumuona tena. Ndipo waliamua kumpigia simu Nelson lakini simu yake haikupatikana. Lakini waliamua kumpigia Eliko. Walimpigia Eliko ila walikuwa wakimuhisi kama Eliko ni msaliti kwa sababu alikuwa anaonekana sana ni mwenye kutetea Nelson hata kipindi ametekwa. Walimpigia na kumuuliza uko wapi? Alisema kwamba mimi sipo hapa. Nimeondoka. Nimefiwa na nimesafiri. Baada ya kusikia hivyo, Messina alikunja sura. Lakini Eliko alikata simu. Ndipo walibaki wakijiuliza maswali. Na Messina alimuuliza, "Je, Eliko hapa ana ndugu?" Lakini alijibiwa hana ndugu. Basi moja kwa moja Messina alijua Eliko ndio msaliti. Na alifadhaika sana na kusema bomu la tatu hili. Nelson, umenikaba koo. Lakini nikikushika utalipia utalipa mateso yangu ambayo mimi nayapata kwa sasa. Hakika Nelson utakufa. Sitoweza kukuacha hai. Lakini pia alisema hivyo huku akiwa na maumivu makali sana na akijua kuwa Eliko moja kwa moja ndiyo msaliti. Na alisema Eliko, umenisaliti. Umenisaliti na kusema
lakini unajua adhabu ya mtu msaliti na yeye umemsaliti. Na hapo ndipo sehemu yetu ya leo, ikiwa ni sehemu ya 50, imeishia hapo. Lakini usiache kufuatilia sehemu ifuatayo. Je, Mesina ameshatambua kuwa Eliko ndiye msaliti? Kitatokea nini? Hatufahamu. Lakini pia Selina akitambua maovu yote yanayoendelea upande wa Mesina na mume wake, akizani kuwa ni Nelson lakini hakuwa Nelson, basi tufuatilie katika sehemu yetu ifuatayo ya ikiwa ni sehemu ya 51. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kujipatia video mpya kila siku. Thank you.